It's good to see all of you. Especially you. Hasa wewe. You know you. Wewe. Because I haven't seen you for a while, you. Kwa sababu sijakuona kwa muda. Si ujipigie makofi. Wewe mtu wa Mungu. And those that are in our in the tent out there. Na wale ambao wako kwenye hema. We also know you are there. Tunajua kwamba mko pale. And we appreciate you. Na tunashukuru kwamba mko pale. At least I can see somebody clapping up hands over there. Na waona watu ambao wanapiga makofi. The Lord bless you so much. Mungu awabariki sana. And also those that are out at the veranda over there. Na wale ambao wako kwenye veranda. We listened to a man of God from Ghana. Who spoke to us and left some very powerful words and statements. We are still pushing it. Because he spoke to us roho safi. He told us there are some people that have to be dethroned for you to be enthroned in the mighty name of Jesus. So that has been, you know, I have been believing God that there are things that God is going to do in the heavens that will shake and surprise us as a church in the mighty name of Jesus. He spoke about frontiers and territories, and he encouraged us to go to new frontiers, to go and get territories. Blessed be the name of the Lord. You know, while seated there, I almost changed what I will be sharing, but I'm trying to control myself. See, Abraham was a good man, living with his good family. He had the warmth of his family, the comfort of his relatives. But one thing that happened to him once changed his life forever. He had God. Tell your neighbor, you need to hear God. He had God. He did not believe in him. He was not from a family that knew that Jehovah. But when he had that God, he believed that God and followed that God, and his life changed. And my prayer, if we are going to go to a new horizon, is that we are going to hear God, and we are going to obey him, and we are going to follow him. You know, the danger of our comfort. Because you see, I don't know about you. But there are some people that have things in their houses. They have been unable to dispose. I don't know whether you have gone to a place where they have many cars, but use one old ones. When they parked them there, they were moving. But I don't know what miracle they were waiting for them to catch up with the 2024. All the bicycles that were taken by their children, who are now family people with the children. Some shoes that you wore when you are in form 6. And some dresses that you wore when you are getting married. And you cannot fit in them. I don't know what miracle you are waiting for. I want to tell you, brothers and sisters, that comfort, you need to kick it out. You come out from your comfort zone so that God can bless you. There is a Greek word which says otatiga dakora. That word, if you pronounce it very well and you say it in English, it simply means if you don't leave, you will not get. And some of us are still holding. Oh, it is time for me to let it go. Some of us, it's relationship. Kiliumana na bado umeshikilia. Na kiliumana. Mzee akaoa, akapata watoto, na bado unafikiria
unataka yule ameoa afe ama unapanga nini? Kama ameenda muachilia ende. Some of us are still mourning people that died. Watu wengine tunashikilia watu ambao. Let them go. Waachilie. Tell your neighbor have a life to live. Waambie jirani una maisha ya kuishi. Abraham left what was common. Abraham akaacha to get what was real and permanent. Oh, some of us will have to leave those common things. Wengine lazima itabidi tuache mambo ya kawaida. Hallelujah. Amen. Sio mwambie jirani yako bishop anataka kuhubiri. Nime anaogopa. But talk from your common places. And I'm telling you for free. Na nakwambia bure. People that God has blessed. Watu ambao Mungu amebariki. Are people who have decided. Ni watu ambao wameamua. They are not going to live and die in the same village they were born. Wataishi na wafie mahali ambapo walizaliwa. Aise. Amen. Aise. Amen. Nizaliwe Karate. Nioe msichana wa Karate. Tupate watoto wa Karate. Nizikwe Karate. Hapana. Ah, hapana. Hata kama nitaenda na miguu nifike Naivasha town angalau. Ama nipane na miguu nikae Kenongi East ama West. Ah, ama niende na miguu nifike Magumu. Aise. Ama nipande Magumu tu niende Kenari. Aise. Ni Magena. Ekemede. Aise. You have to decide. Lazima uamue. Some of us are still condemned by a certificate that we received one day. Wengine tunahukumiwa na every time you want to lift up. Kila wakati unatoa. Ka certificate ulipewa. Kaka kwambia wewe ni enough. Kali kwambia wewe ni enough tu. You are just enough. Sasa ukirukaruka enough. Ukirukaruka. And you have comforted yourself, me, I'm okay because even the teacher told me I'm enough. Even the national body told me I'm enough. But you are sitting next to someone. Lakini umeketi kando. Umekaa karibu na mtu aliamua enough is enough. I'm going for a better life. Naenda kwa maisha yaliyo bora. Abu mwangalia mliye kaa naye. Unajua alipata nini? Sikuambii. Hakuambii. Unafikiria alipata nini? You know, some of us, what we look today and what they gave us then are two different things. Why? Because we have left what was common to seek that which is only God that can do. I haven't started preaching. I'm just trying to... That one, I got it from there. I don't know why I'm telling you, but you know, sometimes it's good to tell you what the Spirit of the Lord is saying. Yes. Salimia jirani yako. Mwambie hivi. It doesn't matter what the teacher told you. Haijalishi mwalimu alikwambia. It doesn't matter the paper that you have as a certificate. Haijalishi cheti ambacho uko nacho. You have a future. Una hatima. The second thing that Abraham finds out. Jambo la pili ambalo Abraham anagundua. He discovers that because when he was leaving Haran, he never got what God was telling him. He went to his father. Aliana na baba yake. Wewe sijui umebeba nini? Na hizo vitu umebeba hazikuendi haziendi mahali. So there are some things that we carry. Hivyo pana mambo ambayo which cannot help us. Ambayo hatusaidii. We used to sing a song. Tulikuwa tunaimba wimbo. Ni kuhata. Kuhata is a Greek word that utakwama. Kwa sababu kile umebeba akiingia ule mlango utakwama. Mpaka huyo mwimbaji akaimba kawimbo kengine akaongeza hako akasema ugatiga. Na huyo ananifurahisha sana anasema ng'ombe zako za grade utawacha. So there must be a time of leaving. Or tell your neighbor leaving. Watch. The father had to die. Sio kwa sababu baba yake alikuwa mbaya. Hapana. Hapana. Lakini lazima angeakafariki. Number 2, alibeba nephew. I don't know. Labda baba ameenda, lakini kuna tu nephew umefuatana natuo. Some of those two nephews, you need also to let them go. Ka nephew kameanza kufura na kuringa na kamejaja kwa sababu kamebarikiwa na ng'ombe 5.
And you know, if you read the story, Abraham ndiye anaenda kukaokoa na wafalme wengine. Abraham. Na watu 300. Hata si watu wengi, watu 300. May God help us to see the revelation in the life of Abraham so that my life, leaving the common to get what God has for me, will be real for me. The third thing before I start preaching. If I'm going to get to a new territory, my eyes have to see well. Macho yako. Yaone vizuri. Salimia jirani yako, macho yako inaonaga vizuri. Kwa sababu kweli kabisa, if you don't see it, you can't get it. Oh, okay. I can understand what you are talking about. Wachana na hii ambayo nimeongeza vitu vingine. Na ikishindwa nitaongeza vingine. Baka inaweza kuwa very thick. Yani ukiniangalia unaona I have a thick glass. Sio hiyo. Hii ni ya kuona tu barabara nisijikwae. Nasema ile inaonaga vitu ambavyo viko sirini ya Mungu. Abraham afika pahali akaambiwa, wewe wachana na huyu nephew. Sasa angalia. Mahali utaona uone kabisa nitakupatia. I don't know whether you have thought like Abraham. I've thought. Nimefikiria siku moja kama ningekuwa mimi. Waero, niambiwe hivyo. Sintapanda Kilimambogo. Yeah. Tapanda Kilimambogo. Nikiwa kule juu, naona ngong. Hamunielewi. Nikiwa kule juu, naona Mount Kenya. Nikiwa kule juu, naona Abadeas. Nikiwa kule juu, naona Chulu Hills. I say, and then God told him, "Hiyo ni yako. New territories. I'm going to leave the things that are common. New territories. Everything that I carry that is weighty, I'm going to leave it behind. New territory. I need a gift of sight." That's not what I was preparing to share. Because some of you are in the first service, so you know what I had shared. Enlargement. Enlargement. Isaiah 54, verse 1 to 4. Isaiah 54, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa nne. Enlargement. It is that, if you like, with an encouragement. The encouragement is for someone who has nothing to praise God. It says this. Sing, O barren. Imba, wewe tasa. Imba. The normal thing is to lament. But sing. Lakini imba. If I'm going to get into a new territory, the Lord is telling me to sing, not to lament, not to blame others, not to blame myself, the school I went to. Sing. Sing, O barren. You who have not born any child, break forth into singing. Cry aloud. You who have not labored with a child. Then it ends up by saying, for more are the children of the desolate than the children of the married woman. In other words, it doesn't matter where I am. I can sing. I can rejoice. Verse number 2 is my key. Enlarge the place of your tent. And let them stretch out the curtains of your dwellings. Do not spare. Lengthen your cords and straighten your sticks. Let's leave it there. God is telling the children of Israel, where you are, it is too small for the blessings that I have for you.
And I think we need to get to that level as Deliverance Church Zimmerman. Where we are is too small for us. It is too small for us. The tent cannot hold us. So we need to make it big. No wonder the Shiloh campus. We need to tell them to sing. Although they have not built anything. Although last year they broke the ground. Their bishop broke the ground. And nothing is there. But I hear the word of the Lord to that bishop. Sing, O you bishop. Rejoice, O ye bishop. Ushukuru, askofu. Enlarge the tent. Na upanue hema. Si kufanya kadogo. You know kadogo ni kadogo. Kadogo ni kadogo. Na kadogo ni raisi kufanya. But we have said we will make it big. Lakini tumesema tufanye kiwa kubwa. I love the Lord. Nampenda Bwana. Nimeokoka. Amen. Nampenda Yesu. Kwa sababu huyu Yesu ananiambia nimfurahi. Hata wakati nimeteseka. Wakati mfuko hauna hela. Ananiambia nifanya nini? Nifurahi. And we'll find that in a little while. Na tutagundua hilo. In the book of 1 Chronicles, I think chapter number 4, verse number 10. If you like, this person, start from verse 9. Kuanzia mstari wa 9. If you pick these two verses, 9 and 10, ukichukua hivi vifungu viwili, 9 na 10, those ones you can take them out of that, your story. Because in Chronicles, nani akanani, nanani nanani, yani ilikuwa to be God. Hata inakuwa boring, kuna watu watakai kusoma hizo vitu. Kweli rongo? Haitishi. Lakini unaendelea, unafika pale, lakini Jabez, huyo jamaa was honorable than his brothers. Sindio? Alafu unajiuliza, what made him honorable? Yet his mother, when he bore him, he called him Jabez, meaning uchungu. That verse, if you read it, you will not enjoy the scripture. But in verse 10 tells us why he was honorable. I pray for you to be honorable. You will understand what Jabez went through. Jabez went to God. And he told him, God, that you will bless me. Na ukinibariki, nibarikike, unibariki tu. Yani, blessings. Oh, I love that. Umebarikiwa? Bado Mary. Barikiwa. Amen. Hebu Mungu aongeze baraka zake. Jabez alisema unibariki kabisa. In terms of myself, my wealth, my prosperity, prosper me. Then he continues to say, after that, he is also concerned about something else. Get us back to verse number 9. Get us back to verse number 10. Oh, that you would bless me in the end and enlarge my territories. So Jabez anasema, mimi not... Kaka kampaka akuitwa pain uchungu. Hii leo ninaamua mimi sitaitwa uchungu tena. Mimi nitapanuka. Na wewe utanipanua. Ndivyo maandiko inasema Mungu utanipanua. Mwambie jirani yako ni vizuri tumwambie Mungu vile tunataka. We tell him what we want. He is telling God, wewe Mungu utanipanua. Wewe Mungu utanipa kazi. Wewe Mungu utanibarikia watoto wangu. Wewe Mungu utawafanya wewe wakuu katika jina la Yesu. Amen. Unajua sio vibaya kuombea mtoto wako na unamweka katika ofisi unatakaga. Sasa sijui ni ofisi gani wewe unatakaga. Umweke hapo MD wa hiyo, mweke hapo. Amen. Yes, managing director huko huko. Yes, huyo VC huyo unamweka huko. Na unafunga mlango na unasema akili zangu, hizi akili zangu ndogo na kuweka chini. Mtoto wangu atakuwa Chief Justice. Hey! Amen. Na saa hiyo labda hauna. Ama uko nako kanakuwa last. Uko kanasomaga. But you declare, wakili. Wewe wakili. Amen. Wewe magistrate. Alafu wewe Chief Magistrate. Wewe Amen. Principal Magistrate. Wewe judge. Hey, wewe judge wa appeal. Amen. Wewe ni judge. Wa
kule juu. Wewe ndio chief president. I say. Amen. I went to Masailand. Enda Masai. Kuhubiri. Nikakutana na pastor wetu. Sijui kama anaangalia ruringa hii yetu leo. Yeye ana watoto. Na watoto wake mmoja ni president. Hata Saidi kumpikia tena. How is a president? Naye mwingine ni chief justice. Ni jaji mkuu. Watoto wake. Na saa hiyo walikuwa vifaraga tu ati pastor, because I was a pastor. Pastor salimia president. Habari ya president. Salimia chief justice. Habari ya chief justice. May what you call your children come to pass. In the name of the Lord. Amen. So Jabez asked the Lord, and the Bible says, and the Lord heard him. Na Biblia yasema kwamba Bwana akamsikia. Blessed be the name of the Lord. Amen. So enlargement simply means making room for, or becoming bigger. Ama kuwa kubwa zaidi. It refers to growth, yamaanisha kukua, increase, kuongezeka, enlargement. Na kuwa na ukuu zaidi. So divine enlargement is when God intervenes, ni wakati Mungu anaingia, and brings about growth, na kuleta kukua, enlargement, na kuongezeka, and increase in someone's life, kupanuka katika maisha ya mtu, someone's family, katika familia ya mtu, someone's ministry, katika huduma ya mtu, someone's business, katika biashara, someone's career, katika kazi ya mtu. It is that antidote, ni hiyo dawa, to becoming stagnant, ambayo inaondoa. It is antidote, ni hiyo dawa, for limitations, ambayo inaondoa. It is the antidote, ni dawa, that attacks ambayo inashambulia and breaks na kuvunja the people, watu, and the things, na mambo, that want to break your destiny, ambayo yanataka kuzuia hatima yako. Blessed be the name of the Lord. Amen. So enlargement is key, kwa hivyo kupanuliwa ni muhimu, for my increase, ili niongezeke, in my possession, katika cheo changu. It is expanding me, ni kuniongeza, that I will have room, ili niwe na nafasi, for what God is going to do, kwa kile Mungu atatenda. If it means me buying more land, I will. Kama inamaanisha ninunue, if it means God opening more sales for me as a businessman, then I will. Kama ni mauzo zaidi katika biashara, if it means God give me more contract as a builder, may God do it. Kama ni kandarasi, Mungu anipe. Blessed be the name of the Lord. Amen. You see, one of the places that I find enlargement, mahali ambapo napata kuongezewa, is a story found in Genesis 26. Ni katika Mwanzo 26. It is the story of Isaac. Ni ile story ya Isaac. Isaac wanted to follow his father, Abraham. Isaac alitaka kumfuata babake. But God told him no. Lakini Mungu akamwambia la. Don't do it. Usimfuate. Don't go. Usiende. Stay here. Kaa hapa. And I will bless you. Na nitakubariki. And it was from there. Na ni kuanzia hapo. In verse 12 and 13 of 26. Mstari 12. The Bible says he planted in that land. Ambapo Biblia yasema kapanda katika hiyo. He received in that same year a hundredfold. Akavuna. And he became great. Na akawa mtu mkuu. He waxed great. Akafanya kazi kubwa. And he grew until he became very great. Na akakuwa hadi akawa mtu mkuu sana. That is enlargement. Huko ndio kuapanuliwa. Blessed be the name of the Lord. Amen. And you see, in between a few things happened. Na hapo kati mambo kadhaa yalifanyika. Because there are people. Kwa sababu kuna watu. Some could be your relatives. Wengine ni jamaa yako. They don't want you to prosper. Ambao hawataki unawiri. They still want you to be borrowing them. Bado wanataka uwe unawaomba. I think we need to tell them. Lakini inabidi tuambie. My time to borrow is coming to an end. Wakati wangu wa kuomba omba umefika. I will not be a beggar. Sitakuwa naomba omba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Because there are some of our relatives. Kwa sababu pana baadhi ya jamaa. They enjoy us a lot. Ambao huwa wanafurahia sana. Ati unataka pesa ngapi? Eh. Oh. Utalipa lini? Na nini? Na hauna? Ah, hata siwezi kukupatia ngiri 3, enda kupatia 500. Nitachukua hiyo 500. Nitaenda niombe, nimwambie Mungu, Mungu, hii ni ya mwisho. Sirudi huko tena. Amen. You know there are some people actually we should not borrow from. Kwa kweli kuna watu ambao tufai kuomba. Because hata akikupatia anatupaga neno lingine. Anatupa neno lingine. Chwa. Lakini kwa sababu ya poverty na hiyo roho ya umaskini ni mbaya. Kwa sababu unaweza itwa majina yote na unakubali. Nimekataa. Amen.
Nimekata. Amen. Mimi sio bongolala. Bongo langu liko hai. Amen. Blessed be the name of the Lord. Amen. I love the Lord. Nampenda huyu Mungu. Hallelujah. Amen. So they came to where he was. Wakafika alipokuwa. And you know there are some people here, and I know maybe some of them are listening to us on the screen. Wajua pana watu hapa na pengine wengine wanatuona kwenye runinga. Amazing. Ajabu. And they have money. Na wana pesa. But if they hear there is a kiosk in Zimmerman doing well, lakini wakisikia pana kiosk, they want to buy it to frustrate that person. When they hear there is a supermarket in Zimmerman doing well, they want to start theirs. Amen. Shindwe. Amen. Allow others to thrive. Wakubali wengine waendelee. So Isaac wakakuja kumnyang'anya shamba akawaachia. You know, I was telling someone, Jesus said, akikupiga kofi pande moja mwanga mpe hiyo nyingine. Hivyo. Lakini kuna mtu aliniambia, lakini hakusema ya tatu. Alisema mbili tu. Pande hii na pande hii. Ukimaliza hiyo sasa basi chunga. I don't know. A friend of mine gave me this testimony. Waliingia kwa ndege. Ninaomba Bwana nisaidie nipate pesa niwe nikibebwa na kiti mzuri. Unajua ndege kuna kiti mzuri. Kiti ambayo unakaa peke yako. Na kuna ingine mnakaa mkiwa watatu ama wanne. Eh, hii safari mrefu. Sasa wamekaa watatu, kukaingia jamaa mzungu. Akaketi katikati. Sasa unajua katikati ndio unaweza weka mikono yako pande zote mbili. Wa mwisho atadiscover kake kadogo pale na huyu kaga. Lakini wakati kati sasa akaingia mzungu. Akagonga jamaa alikuwa hapo hivi. Huyo jamaa alimwambia hivi. Umenigonga. Please don't do it again. Sinigonge tena. Mtu akikwambia hivyo. Sasa kutoka hiyo safari ya masaa 9 hawakuongea. Kwa sababu you have hit me once. Please, don't do it again. So we want to tell the devil, Satan, you have hit me once. Please, don't hit me again. Shindwe. Amen. Pepo ya umasikini ni mbaya sana. I don't know. But ni mbaya sana. Asante. I want to tell you two people that got enlarged. One was called King Saul. Whatever stories you know about him, before those stories, Saul was enlarged. He left home as a donkey chaser, or a donkey finder, or a donkey broker when he was living home. He was looking for the donkeys of his father. Alikuwa anatafuta punda wa baba. But the Bible says when he came back, he came back as a king. Biblia inasema aliporudi karudi kama mfalme. May that be your story. Hiyo iwe ni hadithi. It doesn't matter how you came to Nairobi. Haijalishi ulikuja Nairobi. May that be your story. Lakini naomba hiyo. Whether you are looking for donkeys of your father, hiyo unatafuta punda wa baba, or some money to help your parents, ama mtu wa kuwasaidia, when you get back, ukirudi, let there be change. Kuwe na mabadiliko. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I could have had an amen from somebody. Pale nilitarajia mimi. Because God is going to change us. Kwa sababu Mungu atatubadilisha. I don't know whether it is this service or the other service. Sijui ni kama ni katika hii baada ya. I said this. Lakini lisema. Ni hapa labda nimesema. Sijui. Ni hatari sana kuzaliwa karate. Nimesema sahi? Yes. Oh. Nimezeeka kweli. Na nilimalizaje? Niende mguu sio? Nikapanda mpaka nikafika Kimende. Oh. May God help us. Mungu tusaidie. Hallelujah. Amen. So Saul,
seeking donkeys. He became a king. And as a king, he had a territorial dominion. And being a king, he had a sphere of authority. May we have dominion. And may we have authority to expand. Blessed be the name of the Lord. Amen. What must we do to expand? Genesis 9:27. The Bible says, God shall enlarge Japheth. And may he dwell in the tents of Shem. And may Canaan be his servant. It is a promise. And I tell you, God is sovereign. And he can tell you, he can separate you from all others and bless you. Oh, that is my God. He doesn't ask people about me. All what he needs me is to be close to him when he is giving the promise. Blessed be the name of the Lord. So being a child of covenant puts you on the list of divine enlargement. Blessed be the name of the Lord. When the Lord thy God shall enlarge thy border, as he has promised thee. Deuteronomy 22:20. Did you see that? It is a promise for his seeds. You know the implication. If you are not a child of God in truth and in spirit, it means you are not part of the promise. So that's the first promise, is for the seed of God. The second reason why you should expand and enlarge is to be a blessing to others. He that is small in possession will struggle in helping others. He that is small in stature spiritually have no or little to offer to others. Now concerning Abraham, God caused him to enlarge, and through him the nations of the world are blessed. For us that went to Israel, I am still myself still surprised. Jangwa. Ni jangwa. Lakini mukienda kibbutz, muone ng'ombe ana shida ya kutembea kwa maziwa, na anakamuliwa sijui mara ine, na ni yeye anajipeleka kwa hali ya kukamuliwa, na kabla hajakamuliwa anapelekwa shawa, anapigwa na maji kwa sababu ni jangwa. I'm saying ni jangwa. Alafu maziwa inatolewa pale ikijazwa mitungi, inapelekwa dunia mzima. No wonder the promise to Abraham, si kwamba tu ni landi itabarikiwa, ni yeye atabarikiwa na uzao wake. Amen. He, na machungwa je, ni jangwa. He, kichungwa. Hata ile ya kibwezi ni tudogo, sijui tudogo. Hii kichungwa bwana. Unainunua dunia mzima imeandikwa Jaffa. Ukienda Amerika, Jaffa. But if you are in Israel itself, lakini ukiwa pale Israeli, sijapewa kitu na ambassador wao. Nikusema ninasema tu. Hiyo inchi imebarikiwa. Amen. Sema kubarikiwa. Kubarikiwa. Na kama Mungu alibariki wa Israeli, na amesema sisi ndio ni wana wa Ibrahimu kwa imani, siyo baraka nao ije? Amen. Ili nikipanda chungwa langu liwe hivyo, ndizi yangu itoke. Amen. I say, huyo ndiye Mungu, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Amen. God blessed him. Mungu akambariki. And you are blessed so that you can bless others. Na unabarikiwa uwe baraka kwa wengine. The third reason why you should be enlarged. Sababu ya tatu ya kupanda. And I like this. Na napendezwa. It is to silence and frustrate the wicked. Ili tukomeshe wale ambao ni waovu. The wicked will continue to make noise around you. Waovu watazidi kupiga kelele. When you are small. Wakati when you have nothing. Wakati hauna chochote. Tomobe ni toto. Hey. This Christian, where is their God? They will keep on telling you those things. But when God blesses you, the story changes. May your story change. Amen. You know, I was telling the G12. Niliko naambia G12. In 1988. Mwaka 88.
I went to America and Canada. Nilienda Marekani na Canada. But before I went, lakini kabla niende, and I hope my friends, because I have many friends, nina marafiki wengi pale. But one friend I have, lakini rafiki moja, has never given me money for this project. Any project. Kwa sababu ya mradi na nimekuwa na nyingi. 1990 nikanunua kagari ka KYP. Yeye hata dururu hakunipa. Na nimenunua twingi na kujenga hapa hata kule tulianza. Hajanipa. Lakini yeye unipa mawaidha. Sema mawaidha. Mawaidha. Nikienda kwake napigiwa panic. Ama tosabusa. Tunakaa kwa meza. Ninamwambia shida yangu ni ya mamilioni. Ananipa mawaidha. Kwa hivyo nikienda 88. Na hiyo ndiyo siku ambayo lazima kila mtu anayekujua unamwambia mara tatu. Peterson, unajua ninaenda Amerika. Yani unataka kumwambia atoe kitu. Na kama hakusikia unarudia tena. By the way, gushia neku kuirita ndradhi, eh? So those were the days. So I'm going to him and I'm speaking. But he tells me, if you want to go to American style, do this. Tell people what you are going to bring when you come back. Only that. So I left that place with a word. And I started telling people, when I come back, I will come with a pickup of equipment. Yes. Yes. So I told people, and I got money. Actually, I got so much money that when I came with a pickup of equipment. Now, I never bought them new, but God had to commit someone somewhere. Yani Mungu alifanya mtu mmoja alikuwa na bandi yake afirisike wakati niko kule na niambiwe mahali yuko. Na alikuwa mbali, niko Vancouver, nikasikia yuko Virginia kule beach huko. Nikatoka kule na nikatafuta mtu wa pick up. Nikaenda nikamnunua vitu mabezi, manini, makibodi, manini, vitu mingi. Muzungu aliye nibeba ananiuliza, are you crazy, Jim? I said, no, I'm not. How will you take these things? I said, never mind, let's go to the airport. Just take me to the airport. Whatever I go with is okay. Whatever is remaining, I'll give it to you. So, sasa nimebebana hizi vitu. Na nitanikatha. Alafu nikakuja, Mungu naye anapeaga watu wisdom. So, I go to the counter and I say, I'm looking for Esther. It was Air France. So when I was like, Esther, which one? I said, Esther. There must be an Esther here. Somebody that God has just brought them here for now. For this season. So akasema, what are you talking about? I said, I'm okay. Can you give me a supervisor? When the supervisor came, I said, you have been sent here for a time like now. I want to take all these things to Nairobi, Kenya. She asked me, she was a lady, she asked me, are you a minister? I said, yes. I brought all those things without paying a penny. Why am I saying this? I'm saying this because there are some friends of yours. Wacha kutoka umenuna. Amekupa mbegu. Na mbegu, tumia mbegu. Mekwambia huyu rafiki yangu na labda ananiona, anasikiza. Na uishi milele. Hey, kwa sababu mawaidha, hata kujenga hii cathedral, na vitu nyingi, mawaidha. Nonema, hajanipa hata shilingi tano. Na anajua hivyo. Lakini mawaidha. I tell Alice, tuende tukapewa mawaidha. Kwa hivyo wewe mwingine hapa, labda umekataa mawaidha ya mtu. Because you are behaving like that servant, that general from Syria. Kwa sababu wewe ni kama general itoka Syria. Naman. Say, apana. Nilifikiria atatoka kwanza anipigie saluti. Aniambie, so, yes, so. Alafu aniwekee mikono na anipake tu mafuta. Sasa kuniambia nikajitupe. Hata hakutoka kwa nyumba. The servant of God was this number. Mwambie aende Jordan huko.
Alafu ajitupe huko mara saba. May God help me. Mungu nisaidie. Aya, asante sana. Unajua ukiangalia pale unapataga reason ya kumaliza. So God will bless me to frustrate the people who want me to fail. May they be frustrated, those that want you to fail. The fourth reason why we must enlarge is so that we can sing. So we go back to the verse that we started. Sing, O barren, you that never bore, break forth into singing, cry aloud. What an encouragement. You need to know and have faith in this God that what he has promised, it will come to pass. Because more are the children of the desolate than the children of the married woman. So you that is barren, rejoice in the Lord. Furahia katika Bwana. The word here to enlarge, neno panua, simply says it gives you praise. Na maanisha linakupa sifa. I don't have it, nitapata, but I'll praise God because I'm expecting it. Nitamsifu Bwana sana. I don't have it, sina, but I'm going to praise God because Mungu. I'm expecting it. Kwa sababu natarajia. Mimi. I dreamt of going to Jamaica. And I did not know to do what. But Jamaica. Lakini Jamaica. How jamaa now? Si tunaonaga wana tisha kweli? Jamaicans. So I had gone up to Bahamas. I had a reason to go to Bahamas. But Jamaica had no reason. Lakini Jamaica sikuwa na sababu. This year the reason came. Mwaka huu, sababu ikani. And I got hold of it. Na nikaishika. And in September I was in Jamaica, pop, na mwezi wa Kingston, Jamaica. Jamaica, mji mkuu wa Kingston. I looked for Rastafarian all over. Nikatafuta warasta kila mahali. But there are not many. Lakini si wengi. It is just like the few we have in church here. Ni kama wale ambao tuko hapa kanisani. Sio dini. Hapana. So I got a shocker. Then I saw so many churches. Alafu nikaona makanisa mengi. They love God. Ambao wanampenda Mungu. I don't know where you want to go yourself. Wewe siji unataka uende. May God cause it to happen. Lakini Mungu asababishe lifanyike. Ni Mombasa. May the Lord cause it to happen. Mungu sababisha. Ni Malawi. May God cause it to happen. Mungu asababishe. Me, I wanted to go to Australia. Mimi nilikuwa nataka kwenda Australia. Because one of my teacher. Kwa sababu mmoja wao alikuwa who was teaching me technical drawing, had married a lady from New Zealand. He was from Meru. My teacher was from Meru. Mke wake alikuwa mzungu wa kutoka New Zealand. So I looked forward one day, and God is a good God. My sister-in-law, America ikawatisha tisha na mke wake, wakafanya interview ya university path, wakapewa barua zote za kuwa watu wa huko. Kwa hivyo hata hawakupitia Kenya, walipitia huko hiyo route nyingine. Unajua kuna route nyingine ukiwa America unaweza pitia route nyingine, wakapita route nyingine. Sasa si tulienda kuwatembelea. Nikafika wapi? Inchi ya kangaroo. Nilitaka kuona huyo mnyama anakuwa na mfuko. Nikamuona na tukakula nyama yake. I say, I don't know. I'm just saying, I don't know. Because if God wants you to get there, he will connect. Mungu akitamani ufika pale. Na ukiitwa kwenda, itika enda ukatafute visa. Amen. I know the problem. Sama na pesa je. Pesa je. Ah, God help us. Amen. How do I enlarge myself? Develop some hatred of smallness. Chukia, chukia. Chukia. In 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7. Wafalme wa pili.
We read a story of the sons of the prophet. They say to Elisha, where we are now is too small for us. May the place that you are become too small for you. They hated that small place. They got uncomfortable. They refused to continue there. I'm talking to someone here. You have to get to that point where you hate that smallness, that you get uncomfortable, you refuse to continue there, then you take a step. Hallelujah. Amen. Develop hatred. Hey. Two, speak to God. Umnene Mungu. Speak to God. Nene Mungu. Tell him. Mwambie. Tell him. Mwambie. Tell him. Mwambie. They spoke to Elijah. Elijah. They did not keep quiet. Hawakunyamaza. They spoke out. Wakane. Let's speak to God. Nene Mungu. Let's speak out. Nene. You speak out through prayers. Useme kupitia maombi. And prayer enforces that enlargement. Na maombi huwa as you pray, je, umeomba? Speak to God. Nene Mungu. Just like the way the sons of the prophet spoke to Elijah. Wana Abraham, because God will hear you. Na Mungu atakusikia. That's what we were told by Samuel a while ago. Hivyo ndivyo tulivyoona. That God does not only hear us, Mungu hasikii, but he answers before we even speak it out. Lakini hujibu hata kabla hatujasema. Blessed be the name of the Lord. Amen. Thirdly, tatu, engage in some positive action. Jihusishe katika mambo ambayo ni mazuri. The sons of the prophet said to Elisha, wana wa nabii wakamwambia Elisha, let us go. Twende. That is action. You must do something with respect to your prayers. Lazima utende jambo kulingana na maombi yako. Sio kuomba na uendi. Ni kuomba na kwenda. Amen. I want to take my application. Nataka nipeleke ombi. Nikupeleka application. Nikupeleke. Sina pesa, enda na mguu. Sina pesa, just walk. Amen. You know there are some of us, oh, sikupeleka application kwa sababu sina pesa. Na ni hapa tu town hii. Sisi kule tulizaliwa, Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kuambia, kulikuwa na basi moja. Ikitoka Kangema huko Rwadhia. Asubuhi na mapema. Wale mnataka kwenda Kangema baadaye kutoka Rwadhia, mtaenda mguu. Hakuna gari. Ama mkute lori imetoka kuchukua miti huko msituni, iwape lift. Kwetu sijui gari zilikuwa wapi. Tulikuwa tunaenda miguu kutoka Karatega kurudi Oginya Naivasha. Na tulikuwa tunagojana kwa sababu bado kulikuwa na leopards huko kwa barabara na simba. Kwa hivyo watu walikuwa wanagojana, wamama, wazee, alafu tunaenda tukiwa kikundi kikubwa ili tukiona fisi tunaweza mkimbiza, si ndio? Hapa Nairobi sio mbali. Haya, basi. Engage into some action. Jihusishe ama utende. Engage into an action. Chukua hatua. Go submit your CV. Peleka maombi yako ya kazi. Go drop that quotation. Upeleke hiyo quotation. Go write that exam if you are a student. Ufanye huo mtihani kama wewe ni mwanafunzi. Go read the books. Nenda soma vitabu. Go learn the new skill. Nenda jifunze ujuzi. Go make that call. Nenda piga hiyo simu. Go market that product. Nenda uza hicho. The bottom line is do something. La mwisho ama hitimisho, tenda jambo fulani. Do something. Do something. Chukua hatua. Do something. Chukua hatua. Don't sit. Do something. Chukua hatua. Me, I love people who have decided to do something. Mimi napendezwa na watu ambao wameamua. Yesterday, jana tu, jioni, jana jioni. Naye huyu naye ni Mkristo. Na kuna wakati alikuwa mshirika wetu. Nikakutana naye jana jioni tu, jioni tu. Unajua illustrations zingine zinatakwa na bwana jioni tu wakati umeenda kulala jioni tu. Kazi yake. Na alikuwa smart. Hata nywele ni smart. Amevaa nguo smart. Lakini story alinipatia kwanza tukamwangalia mara hiyo. Akasema yeye anachamshaga serious.
posho inaitwa koko, rose koko, na ingine inaitwa wajiru, wairimu, wairimu, basi. Hapa Zimmerman. Kwa hivyo tukamuangalia, aendelee. Akasema, hivyo ndivyo nilianza. Sasa, niko na store, ninaweka hiyo maharagwe. Store ya kuweka nini? Na store ya kuweka makaa. I thought that is someone who has decided to do something. Huyu ni mtu ameamua. So, tukaendelea kusikiza. Akasema ameajiri watu. Ndio saa hiyo pale tulikuwa tunakunywa chai na yeye. Bado biashara inaendelea. Ako na wa? Na watu. Story inaendelea. Hata sipikii nje, yani kukinyesha. Niko na duka. Nalipa 15,000. Na nimesema ni kuchemsha nini? Wairimu. Wairimu. Usicheze na wairimu. Anachemsha wairimu. Na njahi. Na analipa watu. Duka 15. Stima na maji sijui 3,000. Yani kaangalia huyo dada nikasema, that's it. Yani ni kuamua sikai. I will do something. Tafanya jambo. Alimalizia hivi akasema, sasa hata nikiwa Nyahururu, yeye mke wa pastor, hata nikiwa Nyahururu, nisikie kuna shortage. Napiga simu tu Githurai, gunia kadhaa zipere. Salimia jirani yako, mwambie, do something. Tenda jamu. Actually, there are some of you, we're futwa kule huko. Futwa. Futwa. Hii pesa ambayo hata hii, ikikuja wiki mbili imeisha, wewe futwa. Wewe futwa. Ni bishop anasema, na alikuambia upata kazi, sasa futwa. I mean, you are complaining and lamenting and crying, sasa futwa. There are two people who have thanked me, walifutwa hapa. Lakini sifutagi watu, mimi naandika. Lakini kwa sababu barua ya mwisho ni mimi unaletwa kwangu, tunaomba na wewe. Tuliomba na watu. Mmoja alikuwa mwalimu na labda ananisikiza. Mwalimu. Huyo mwalimu alipofutwa, alianza shule yake. Na wakati mwingine inashindaga Cornerstone shule yake. Kwa hivyo tukikutana ananiambiaga asante, hata nimekunywa chai kadhaa. Thank you, Nico Buta. You know. Yeah, some of you ought to. But I will still pray for you to get a job, right? But if the job is not satisfying you, ask the Lord, what is there for me? And if he says it, act. Akisema chukua hatua. I act. Chukua hatua. But as you act, lakini unapotea, secure the backing of the Lord. Hakikisha una usalama wa. Don't go alone. Usiende peke yako. The sons of the prophet, having spoken to Elisha, wana wa nabii baada ya Elisha told them go. Elisha akamwambia nene. But one of them said no, sir. Lakini mmoja akasema la. Please go with us. Tafadhali nenda pamoja nasi. Hebu tumwambie Mungu koja na sisi, tembea na sisi. Amen. The reason is, what God can do, no man can do. So I want to walk with him. Walitembea na yeye. Walipokata mti, shoka moja, likaanguka kwa ma. Na ni chuma. Maandiko inasema, Elisha alifanya hiyo chuma iogele. Hebu niseme hivi, if you are with the Lord, ukiwa na Bwana, anaweza fanya chuma iele. Whatever your problem, even as heavy as metal, God can cause it. Amen. May God help us.
Because I want to koroga you. Maka you go to your destiny. You get to that territory. You go to that horizon. You go to that frontier that God has given you. Blessed be the name of the Lord. Amen. Of course, if we had the time, we would say something else. But I want you to stand and I want you to pray with me. Hallelujah. Amen. Wonderful. I want you to open your eyes. Don't close them. Fungua macho yako usifunge. Tunataka tuombe kama unafungua macho. Amen. Kwa sababu nataka kukuambia vile nataka uombe. Sio ndio? Yes. Ili tusikose, tuseme vile ninasema. Uzi. Lakini hebu nifanye onyo. If you don't make this your personal prayer, usipolifanya ombi hili liwe lako binafsi. Utakuwa kusema hiyo ilikuwa maombi ya bishop. Bishop unajua alikuwa na maombi mengine huko. Tulirudia vile alisema. I want you to make it personal. Nataka ulifanye liwe ombi lako binafsi. I want you to say God. Sema Mungu. Say like you mean it. God. God. Let every enemy waiting to frustrate my enlargement. Waiting to frustrate my enlargement. Wait in vain. In Jesus' name. Because there are people there. Let them wait in vain. May God prosper you. Amen. Let's continue praying. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I receive the anointing. For divine enlargement. For divine enlargement. In my life. In my life. In Jesus' name. In Jesus' name. Let it soak in your spirit. By the power of God, at work in my life, I declare, I shall not be small. I cannot be small in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeah, wacha ingie. Mekata. Mimi si duni. Amen. Oh, I love my friend. Ya uniambia. Niedire nyeje. I like that. Yeah, I'm not a cockroach. Oh Lord, my God, cause me to begin to walk in the principles of enlargement, which you have laid down in your word, in Jesus' name, that you can walk in those principles. In the name of Jesus. I break the stronghold of limitations. In my life. From today. In Jesus' name. Let it soak in your spirit. Oh Lord. Cause me to enlarge. So that I shall bring honor to the kingdom of God, and be a blessing to others. In Jesus' name. Soak it. In the name of Jesus. Oh Lord. Uproot every weakness. In me. Stopping my enlargement. In Jesus' name. Let it sink. Oh power of God. Stop every personality. Demonically. And power to stop my wells. Wells of expansion. In the name of Jesus. Soak it. Oh Lord. By your mighty sword. Let every setup arranged to frustrate me before my enlargement be scattered in Jesus' name. My Heavenly Father. The whole earth belongs to you. Spread me to the north, to the south, to the east, to the west. In Jesus' name. In Jesus' name.
I pray for you. May Jehovah make room in you for enlargement. Amen. May he break the yokes of limitations. Amen. May he launch you into where your course shall be enlarged. Amen. May he cause you to cross that ancestral line. Amen. Drawn in your family. Amen. That nobody should cross. Amen. I release fire along the path of your destiny. Amen. To clear the crooked path of your life. Amen. So that you can enlarge. Amen. Speedily. Amen. I provoke the anointing for all around enlargement. Yes. To rest upon you. In the name of Jesus. Amen. May this enlargement put a new song in your mouth. Amen. May your life never experience lack in any way. Amen. In the name of Jesus. Amen. Let's give the Lord praise in the house, shall we?